Ile midude na migoma ya kijanja. Now schools zile za kisasa. Club Bang zote. Info za wasanii. Mimi na Vanessa ni wasanii ambao tuko kwenye boti moja. Wao unapoanzisha beef hivyo, unakuwa una maana ya kumzima mmoja. Nini kinaendelea kwa ulimwengu wa kimuziki? Micha kwanza katika muziki napenda siku ya kurekodi na siku ya kufanya show. Ungana na Andrew Mbwiga, Fadhili Saidi na Nate AD karika pindi la kijanja. Oversize show. Everybody got a role. Good music play. Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, saba kamili mchana hadi saa kumi kamili jioni. Hapa hapa 101.7 Mazingira FM. SS is the best.